Mbala Afcon mwaka 2021, timu ya taifa ya soka Harambee Stars wakiwa na mkufunzi Jacob Ghost Mulei watakuwa leo wanaterema na kuvuana nguo wakitibuana dhidi ya kisiwa cha Ngazija, yani nikimaanisha timu ya Comoros. Na kama utakuwa unatazama, macho yako yanaona kama yangu, naona kikosi kile cha timu ya Comoros ndio wanaanza kuingia uwanjani tayari hivi sasa kwa kupata zile warm up kidogo, wanapiga majaribio kupasha misuli moto. Ndio utamu unaokujia moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Kasarani. Na timu ya taifa soka Harambee Stars, vijana wa nyumbani, vijana matachari, vijana matata, watoto ambao tunawaaminia, ndio hao nao wanaingia kwa madaha wakijimakini na kutamalak ama ukipenda kutaradad. Na kwa hivi sasa, rafiki yangu, endelea kuzungumza nami kupitia kwa 22155 ama ukipenda at Bahaj Ahmed na vile vile at Hassan Juma hashtag Zilizala Viwanjani. Ubashiri wako wa mechi ya leo, je, Harambee Stars inatitiga mtu mabao mangapi? Tutapata ushindi tukiwa nyumbani? Naam, toa kauli yako wewe, kwa sababu wewe ndio mfalme hapa. Nikiwa naye mwenzangu Were hapa katika uchambuzi ambao umekwenda shule na umeiva kwelikweli. Sasa tunakwenda Were katika lile jedwali ama ule msimamo wa kundi G. Comoros yuko pale juu baada ya kumtandika Togo na vile vile kupata sare dhidi ya Misri, mabingwa mara saba. Ile mechi kweli iliwapatia nguvu. Na sisi tuko katika nafasi ya pili tukiwa tumepata sare mbili dhidi ya Misri, Michael Olunga alitusaidia, alafu na dhidi ya Togo. Hii ni mechi ambayo lazima tushinde kwa sababu tunakwenda tena kwao siku ya Jumapili. Unalizungumziaje ile kundi, rafiki yangu? Ni kundi ambalo kusema la kweli bado lipo wazi kwa vikosi vyote, aseme kwamba timu zote nne. Nazungumzia mwana Farao ambaye kwa hakika amepiga upato sana kwa ajili ya kumaliza kileleni, lakini angalia kwa namna jinsi alilivyo. Comoros wanaongoza kundi hili, sieti kwamba walipata sare kwa bahati mbaya dhidi ya Farao, na sieti kwamba Harambee Stars ilipata sare kwa bahati mbaya tena kule Misri katika harakati za kutafuta nafasi ya kupiga hatua. Naamini kwamba ni mchezo mgumu na kila mchezo ina taratibu zake. Kwa hiyo leo hii katika uwanja huu niseme kwamba ni uwanja wa mapambano na si mapatano hata chembe. Harambee Stars wapo nyumbani, naambiwa siku zote mcheza kwao na mara mbili yeye utunzwa na kutuzwa. Kwa hiyo akiwa nyumbani lazima kwa vyote vile ajitahidi kupata ushindi, na hata anapokwenda ugenini atafute sare kama hao walivyokuja papa hapa. Ni kwamba wanatafuta sare kwa namna yote ile, na wanaporudi nyumbani watumie vizuri uwanja wa nyumbani katika harakati za kupata ushindi. Misri watacheza pia na wanacheza na Togo, na walai tena wametutumia ujumbe wakisema yule Mo Salah kutoka kule EPL amefika, na pia watachezesha wale wachezaji ambao wanacheza katika vilabu vya juu kulikweli, kwa sababu walianza na sare pia wao, sare mbili. Je, unaona tunahitaji kitu gani ama tunamtakia Misri apate matokeo gani ndio sisi tuna nafasi tunapokwenda katika mechi za mbele, kwa sababu tutacheza na Misri na Togo baada ya Comoros? Unajua kila mmoja anamwambia mwenzake njaa kwa ajili ya kutoweza kufaulu, na wewe mwenyewe ujitakie mema. Kwa hiyo unapozungumzia Misri, kumbuka ndio wale ambao wanaongoza katika timu ambazo zimenyakua ubingwa wa dimba la bara Afrika katika mashindano yote. Kwa hiyo ukiangalia vizuri itakuwa aibu kubwa sana kwa wao kushindwa kuvuka katika kundi hili. Lakini pia nikuambie kwamba sio rahisi. Hii Misri imepiga na Kenya kwa muda mrefu sana. Mwaka 1989 katika harakati za kutafuta nafasi ya kutinga katika dimba la dunia, Kenya ilipiga dhidi ya Misri kule kwao. Harambee Stars walifunga kupitia Austin Odwor. Austin Odwor mtoto wake leo hii anadaka katika ngome ya timu ya taifa Kenya, Harambee Stars, kwa maana Arnold Origi. Wakajimwa goli la wazi tu, ikawa sasa inawatatiza pakubwa. Kwa hiyo kuna historia ndefu sana kati ya Kenya na timu ya Misri. Lakini pia vile ukiangalia vizuri, tusije tukawadharau hawa Comoros. Baadhi ya wachezaji wana uraia pacha, kwa maana dual citizenship. Wengi wao wamezaliwa na kulelewa Ufaransa ama Ubelgiji. Wamerudi